Bana, kama ulikuwa unafuatilia vizuri, basi bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linavunjwa rasmi siku ya leo Juni 27, 2025 na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye pia anatarajiwa kulitunuku hotuba ya mwisho bunge hilo la 12. Moja ya mafanikio makubwa ya bunge hili ni kuulizwa kwa maswali zaidi ya 20,000, kupitishwa kwa miswada 58, maazimio 922 na mikataba 12 ya kimataifa, likiwemo na azimio la pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake ambao ulikuwa ni wa mfano mkubwa sana. Bunge hili lilianza rasmi Novemba 1, 2020 likifunguliwa na aliyekuwa hayati rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Kuvunjwa kwa bunge hili kunafungua njia rasmi ya kuanza kwa mchakato wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kama ilivyo kwa wabunge yaliyotangulia, bunge la 12 pia limeacha historia yake ya kipekee, ikiwemo ni matukio ya kisiasa, kisheria na kijamii ambayo yanaendelea kukumbukwa kwa muda mrefu. Haya hapa ninataka nikuletee matukio ambayo yamekuwa na nafasi kubwa kwa bunge hili la 12 nchini Tanzania kuanzia msimu wake anaanza mpaka mwisho. Cha kwanza ni bunge ambalo lilikuwa limeongozwa na maspika wawili. Bunge hili litakumbukwa kwa kuwa na maspika wawili tofauti katika kipindi chake, Job Ndugai na Dr. Tulia Ackson. Job Ndugai ambaye alikuwa spika wa 6 wa bunge alijiuzulu Januari 6, 2022 baada ya kukosoa hadharani hatua ya serikali Samia Suluhu Hassan ya kukopa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kupitia kauli yake maarufu kwamba kuna siku nchi itakuja kupigwa mnada, ilizua mjadala mkali wa kisiasa, ambapo akizungumza katika shughuli ya kimila mjini Dodoma, Ndugai alikuwa amesema, "Juzi mama ameenda kukopa trilioni 1.3 na tuna majengo ya madarasa na vituo vya afya ambavyo vinajengwa kwa tozo. Kipi bora? Sisi tubanane hapa tujenge wenyewe bila madeni makubwa yasioeleweka." Rais Samia hakukaa kimya, alimjibu kwa kauli iliyotafsiriwa ya kuwa moja kwa moja dhidi ya Ndugai. Mtu ana akili yake anasimama na anahoji kuhusu mikopo na tozo, si lolote, ni homa ya 2025. Kwa mtu ambaye nilimtegemea kushirikiana naye kwenye maendeleo, sikutegemea kama angesimama na kusema maneno hayo. Ingawa Ndugai hajawahi kutangaza rasmi nia ya kugombea nafasi za juu za nchi, alikana kukashifu serikali. Alikuwa muungwana na kuomba radhi alipozungumza na vyombo vya habari. Akasema, "Nitumie fursa hii kupitia kwenu kumwomba radhi sana Mheshimiwa Rais na Watanzania wote." Baada ya kujiuzulu kwake, Dr. Tulia Ackson alikuwa naibu spika, alichaguliwa kuwa spika wa 7 wa Tanzania kwa kura zote, yaani 100% kwa kura 376 ambazo zilikuwa zimepigwa, tukio la kipekee katika historia ya bunge la Tanzania. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza ambalo lilikuwa limezungumziwa na kupewa nafasi kubwa sana katika historia ya bunge la 12. Lakini tukio la pili ni mvutano wa bunge Halima Mdee na wenzake 18. Bunge la 12 liligubika na mvutano wa muda mrefu kuhusu uhalali wa bunge wa Halima Mdee na wenzake ambao walikuwa ni 18, jumla ni 19. Wabunge wa viti maalum kutokea Chadema walifukuzwa wanachama na kamati kuu ya chama hicho Novemba 2020. Licha ya kufukuzwa kwao, bunge la 12 liliendelea kuwatambua kama wabunge halali, jambo lililozua sitofahamu ya kisheria na kisiasa. Uwepo wa wabunge na mbunge wakiwemo wa viti maalum unabeba baraka za kisheria kutokana na chama chake. Kwa mujibu wa sheria, anapofukuzwa wanachama na bunge wake unakoma hapo hapo. Wabunge hawa 19 waliendelea kuhudhuria vikao vya bunge la 12 hadi mwisho wa muhula wa bunge, kama ambavyo linavunjwa siku la leo Juni 27. Tukio hili limeendelea kurejea katika mijadala ya kisiasa kwa kiwango kikubwa sana, hususan bunge na tafsiri yake na utekelezaji wa kisheria kwa vyama vya kisiasa na mamlaka zingine. Lakini bunge hili ndilo ambalo limetupilia mbali mijadala wa utekaji ambao ulikosa nafasi kubwa ya kuweza kujadiliwa bungeni. Kwa kipindi kirefu, taarifa kuhusu matukio ya utekaji na watu kupotea zimekuwa zikiripotiwa na vyombo vya habari na mitandaoni, huku jeshi la polisi likitajwa moja kwa moja kuhusika. Lakini mbunge wa Kawe ambaye kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Josephat Gwajima, alidai kuwa utafiti binafsi na kubaini kuwa watu takriban 83 wametekwa katika miaka ya hivi karibuni. Wengi walimkosoa kwa kutowasilisha hoja hiyo rasmi bungeni licha ya kuwa ni mbunge. Hata hivyo, wapo walimtetea wakidai hoja hiyo haikupewa nafasi bungeni. Mbunge wa Nkasi Kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Aidan pamoja na mbunge wa viti maalum Antropia Tropati
waliwahi kuligusia swala hilo mwaka 2024. Mwaka 2025, Jessica Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini kupitia chama cha CCM, alihoji bungeni, lakini Spika Tulia Ackson alimweleza Mheshimiwa Msambatavangu leta kama swali la msingi ili serikali iweze kujibu kikamilifu. Alipoulizwa na chombo cha habari kimoja Tanzania, Wasafi Media, kuhusu kutekwa kwa wabunge watu na bunge kutojadili hoja hiyo, mbunge Spika Ndugai alisema kanuni yetu inaruhusu jambo la dharura. Yule anayetoa hoja ya dharura ni lazima liwe jambo ambalo bunge tukishajadili tunaazimia, tunaangazia serikali cha kufanya. Hii hoja ya utekaji inapotoa bungeni, kile tunachokiazimia ni maelezo ya serikali. Ukisema kwamba polisi wanateka watu, sawa, wanataka bunge tujadili. Wewe unaona ushahidi ama unao ushahidi? Huna, wa kwamba ni polisi watekaji. Jeshi la polisi kupitia msemaji wake Davis Misime lilikanusha kuhusu swala la utekaji wowote, huku serikali ikisisitiza msimamo huo ambao ulikuwa umeeleza kwa namna ya kueleweka. Mbali na watu kujiteka, Misime alitoa sababu za kupotea kwa watu kuwa ni wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, kugombea mali, kulipiza kisasi, kwenda nje ya nchi, kujifunza misimamo mikali na kukimbia mkono wa sheria baada ya kufanya uhalifu. Lakini hili ni bunge ambalo limekosa kambi rasmi ya upinzani. Bunge la 12 lilikuwa na upinzani mdogo zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Kati ya wabunge 264 wa kuchaguliwa na ni 8 tu ambao walikuwa wametoka nje ya Chama cha Mapinduzi. ACT walikuwa ni wabunge 4, CUF 3 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo alikuwa ni mbunge mmoja. Kwa ujumla karibia 97% ya wabunge walikuwa ni wa CCM, huku vyama vya upinzani vikiwa na idadi ndogo ya wabunge isiyotosha kuunda kambi rasmi ya upinzani. Kutokana na idadi hiyo ndogo, hakukuwa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wala baraza la kivuli cha mawaziri. Dr. Marcos Albani, mchambuzi wa kisiasa, aliwahi kusema wabunge wa upinzani ndio waliokuwa wanawasaidia wabunge wa CCM kuamka na kujikita wakitekeleza wajibu kama wabunge. Kwa sasa jambo hili haliwezi kutokea. Naye spika wa zamani Job Ndugai aliwahi kugusia hali hiyo akisema ni kweli kabisa kwamba wabunge wengi wa bunge la 12 wanatoka Chama cha Mapinduzi, lakini hiyo haimaanishi kwamba litakuwa bunge la ndio wala hapana. Mbunge wa jimbo la Kisesa Luhanga Mpina anathibitisha hili kwa kuwa ndiye mbunge aliyechomoza zaidi miongoni mwa wabunge wa CCM kujadili hoja kinzani dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao naye akitokea katika Chama cha Mapinduzi. Lakini kingine ambacho kitakumbukwa zaidi ni mijadala ambayo ilikuwa tata bungeni ikijadiliwa na watu kuleta kinzani za hapa na pale. Licha ya changamoto kukosa upinzani, lakini bunge la 12 halikukosa mijadala na michango ya kuvutia na ukinzani ambayo ilikuwa imeleta utata zaidi bungeni. Moja ya utata ama michango tata ni mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba ambaye alipendekeza wabunge wapate namba maalum za magari. Mbunge wa Geita vijijini Josephat Musukuma aliomba wabunge wapate huduma ama watambuliwe kama VIP, hasa katika sehemu zilizotengwa kwa watu mashuhuri, yani very important person. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini Magharibi Taulinde Garosi, yeye alitumia neno kenge dhidi ya wanaharakati, kauli iliyozua mjadala mikubwa zaidi. Tozo za miamala ya simu. Mjadala huu uliwekwa bunge kwenye presha kubwa kutoka kwa wananchi na serikali iliazimika kufanya marekebisho. Moja ya mijadala iliyopongezwa na wananchi, sakata la sukari. Vuta nikuvute kati ya Luhanga Mpina na waziri wa kilimo Hussein Bashe kuhusu vibali vya sukari lilisababisha Mpina kufukuzwa bungeni na kupewa adhabu kama ambavyo alikuwa amepewa. Mapenzi ya jinsia moja. Bunge hili pia lilipinga wazi azimio la wabunge la Ulaya lililotaka Tanzania kuruhusu mahusiano ya jinsia moja, jambo ambalo liliibua mijadala mikubwa pia kutokana na kupinga kwake. Lakini kingine ni ripoti ya CAG, yani mkaguzi mkuu wa serikali, ziliibua hoja ya juu ya matumizi ya fedha za umma, lakini hazikufikia uzito wa miaka nyuma. Kingine ni mkataba wa bandari wa DP World.
Bunge la 12 lilipitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa kwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano katika uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Pendekezo la kampuni ya DP World ya Dubai kuendesha bandari lilizua mjadala mkubwa wa kitaifa, likipata upinzani mkali kutoka kwa wananchi na baadhi ya wanasiasa. Sheria mpya ya uchaguzi. Bunge hili pia lilipitisha sheria muhimu kama muswada wa tume huru ya uchaguzi, sheria mpya ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa. Kwa ujumla, bunge la 12 limeacha alama zake nzuri kadhaa na zenye changamoto linapovunjwa rasmi. Watanzania wanabaki na kumbukumbu ya bunge la kipekee katika historia ya siasa nchini. Matarajio haya sasa yanaelekezwa katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kupata bunge la 13, kuona kama litarejesha uhai wake mjadala na wajibikaji kwa maslahi ya taifa hili la Tanzania. Naamini wewe utapata nafasi kubwa ya kwenda kujadili pia katika sehemu ya comment. Unadhani safari hii itakuwa kama safari nyingine ya 2022 ama safari tutaenda kupata kitu kingine kipya na ile mijadala mikubwa na kinzani nyingi zitaenda kujaa bungeni? Katika sehemu ya comment nitapata kusikia kwako mitazamo yako itakuwa ni kwa namna gani. Bye bye, mpaka wakati mwingine.